angalisiwa tukufumtoka ngamdudunga wanga mwanao hamande aliyo uyuvandu vanura rukurarudia ja kansuju walifanya cheo kama ndo vame sirikali kao sirikali yasa ndo vame ya yaiwasilisha niji undu kabati shuwa ukana niji undu kambia bidu wali mtumbre mbama ati umuri tanduwa mishanane yavonge tasisuwa saya rito ushinda mabaya rito ushinda mashaka yavonge nga mwanao wananya siwa lulaya kawa inda ila imelisha asiraka inda demigrafi doka rejeyu wakatahe lebonde sasa kikawa baha rije undu homboani nga rirehao maachi iliri tapile homa lahoni ya ukana ekawa chuna hidi vanudo vanu wakanzauri wasulishi si mwa jedari amini mnyezi mungu evangari udiri amini nebe hari evangari amade heli mwe na hapa kumbani ahe emu kujo kwa jambare mwa mazo ya kwa evangari amade hali hiyo inu wachi buribyo mwambiani ni mwamba ni mdo ulaya mwambase mrongonga zendawa mwongu sitasi ni nechei ya na makatiani swali hukana rijiungu wakakika wakabati hata maachi harumunichi waisi wa moroni rijiungu ja na mkani ukana inde wachi burutoshi narifanye manasi si wasaya ituka mwanu wa huzawe maji harumuaze bisi inu wakatira wapara mwati wala kabati mwenje kukuni arudesho mwe shimenye hebu ngego mkani ukana wabaha nireja hii harumea mungu amana sisi karjesa kwa maoha mungu yabo ke wanu hamanda sika ukuliche nije vano sha imurika imurika ukusu diri wanese wala wanu wanovo mse hawala wanu wanovo anu wako hamba yezi hazali gendao eba gendao yezi muna jeleka gendao yendele oma na honi hanyo halivu aukari wasuidi hanu wakati kao karja paro ziona Bwana akusaidie msebe na bidono yao. Baanga mwanao jinzo. Itaila emergency ya 2030 ya kauli ndo anoa kazi wa komodi. Ni wasi ni makatikao. Ah, ni wasi ya ukana.